sisi tunashangaa. Jana tulikuwa kwa Omboko. Kabla tujafika kwa Omboko, magari yako pale ya polisi. Ati sisi pahali nilizaliwa Vihiga, ati nisiweze kuzungumza na watu huko. Juzi wakazuia Weta asiende nyumbani. Kwa boma ya Malulu wakatupa tear gas. Hapa wakashika sabula huko. Alienda petrol station, anaambiwa wewe. Hapa tunafurahi polisi walikuwa hapa, lakini kulikuwa na watu walikuwa nataka kuleta kizuizi. Ati tusiwe hapa. I want to make it very clear that let us not undermine democracy in our republic. Wanaenda kusumbua president huko. President anapigana na COVID. President anataka kupigana na ufisadi. Nini mumepewa kazi yenu? Muna budget yenu? Go and do your job. Hizi conferences mnasema mna, you're going to lecture to talk about development, to lecture development. If you have the budget, implement. At least me, I don't have the budget. I can talk. But you have the budget. Do something about it. Governors wetu wana budget. Wana budget yao. Kakamega gets almost 12 billion kila mwaka. Vihiga almost 5 billion kila mwaka. Bungoma karibu kama hiyo, 12 billion. Busia inapata labda 7 billion every year. Tranzoya inapata. Nyinyi mwanza kufanya hesabu, tangu tulete ugatuzi katika Kenya, ni pesa ngapi zimeingia Kakamega County? Fanya hivyo kwa hizo county zingine zote. Sasa wewe uko na budget ya maendeleo. Lakini wewe sasa unaenda kuweka mzigo mwingine kwa President Uhuru kusema tuletee maendeleo, na amekupatia tayari kupitia kwa parliament budget za pesa zako. Mimi nimekuwa nje for 10 years. But I have said I will hold my ground and stand for what is right. Kwani kikiumana zaidi sitaenda tu Mulundu. Wewe like. Nyumbani ni nyumbani. But we must defend the right of every child, every citizen, every man and woman in this country. They have a right to speak. They have a right to have a different opinion from Musalia Mudavadi. I may not like their opinion, but surely I will defend their right for them to have their opinion. Because nobody can have an opinion that everybody likes. They must be different. We are all different in one way or the other. So we have different opinions. Ndiyo kwa sababu tunasema katika Kenya hii, demokrasia idumishwe. Mimi ni mtu wa amani. Wakati fujo ilikuwa katika Kenya hii, mimi ndio nilikuwa team leader wakati huo wa ODM, tukifanya negotiation kurudisha amani katika Kenya, tukiwa na Kofi Annan marehemu, President Benjamin Mkapa, bibi wa Mandela, Graca Machel. We negotiated for peace. What will go now on? So the person who negotiated for peace, ndio wanataka watupie tear gas. These
are the things that should not happen anymore. Kwa hivyo, mimi nasimama hapa, nikisema, let us be solid as Kenyans. Ama utaniwacha nitembee peke yangu. Our message now, I will never walk alone. And the people of Western Kenya, you shall never walk alone. And the Kenyans, you shall never walk alone. And for you, I beg you, never allow me to walk alone. And I want to tell you, nafahamu pia, hawezi kuwa president na Waluhya peke. Watu wasifikiri sisi ni wajinga. Tunafahamu sheria. Lazima upate marafiki kutoka Rift Valley, kutoka Central, kutoka Nyanza, kutoka Pwani, kutoka Northeastern. Kuna sheria sisi tunajua. Kwa hivyo kile mimi nitawaomba tu nikimalizia ni kwamba muturuhusu. Mukubohole. Mukubohole. Kuzikuteba zikura ichova. Tunatembea hapa kidogo, lakini mutupatie nafasi kuomba kura kule inje. Tunaelewana kabisa? Na tutaona tukienda mbele. Kama wanataka, tuangalie what proposals itatoka kwa BBI, we wait. We gave our views. Tunangoja Haji, steering team yake, watoe report. Then we analyze it. Wewe hata ukizomea Musalia sasa, are you aware of what is in the document? Has the final document been made public? So why are you getting worried before the document has been released? Kwa hivyo ni lazima turekebishe uchumi. Mimi nikiwa waziri wa fedha niliwahi kuenda kuzungumza na wadhamini wetu. At that time, Kenya ilikuwa imefilisika. Nikaenda kule to renegotiate the debts of the Republic of Kenya. Otherwise, we had no foreign exchange. Mimi Musalia ndio nilifungua uchumi wa Kenya. I liberalized this economy. Mimi ndio nilitoa price controls. Mimi ndio niliweka sheria ya KRA. Kenya Revenue Authority kuundwa. Mimi ndio niliweka sheria ambayo ina limit governor wa central bank kuwa na maximum of 2 terms of 5 years. Zamani, Ndegwa alikuwa naenda 20 years. Kotutu anaenda 20 years. Duncan Ndegwa, sijui 15 years. Mimi ndio nilibadilisha sheria ili governor wa Kenya kwa central bank can only be there for a maximum of 2 terms. Nimebadilisha mambo mengi. Na wengine wananiuliza, Musalia tuambie msimamo. Mimi nawaambia msimamo wangu ni kulenga presidency of the country. Marie, yeah? Mnataka msimamo mwingine? Mwenye kandi kundi? Sasa nikipita na mtu anipigie simu aniambie ati tunataka msimamo, mimi nitatingiza tu kichwa na kusema basi ni maajabu haya. Kwa sababu nimesema wazi wazi mchana mbele ya runinga kwamba mimi lengo langu ni presidency of this country. That is the message. No other message. So help me God. Nataka wa Kenya wafahamu. Sisi tunatembea na weta. Na tumegundua katika Kenya hii
tuna katiba mpya, kuna ugatuzi, devolution, lakini nataka niambie wa Kenya, lengo letu sasa ni kiti cha urais wa Jamhuri ya Kenya. Nataka jambo hili lieleweke kabisa. Kwa sababu miaka 57 sisi tumebeba wengine. Mimi nimewahi kufungua mlango wa vice president katika eneo hii. Nilikuwa vice president wa mwisho wa marehemu Daniel Toroitich Arap Moi. Nilipomaliza baada ya uchaguzi, Michael Wamalwa kijana akakuwa vice president wa Mwai Kibaki. Kwa bahati mbaya akatuacha. Vice president akakuwa Mudi Awori. Mimi pia ndio nilifungua mlango kama watu kuwa minister for finance kutoka eneo hii. Mimi ndio nilikuwa waziri wa fedha wa kwanza mzaliwa wa sehemu hii. Baadaye Masakali akakuja na pia Okemo. Sasa mimi nataka niwaambie, inaonekana mimi niko na bahati ya kufungua. Nilipofungua afisi ya deputy ama vice president, wote wakaingia. Nilipofungua waziri wa fedha, wakaingia. Sasa ni ofisi gani imebaki? Tunaelewana kabisa. Hizi sheria za ugatuzi, nikiwa waziri wa local government, nikaunda task force. Chairman akiwa, mojowewa akiwa, lawyer wa hatari anaitwa Mutaka Kamu. Daktari. Tukaunda task force ya devolution. Ndiyo tukatengeneza sheria za devolution. Ndiyo hii sasa unapata magavana wana jaribu kusema ati Musalia Mudavadi alifanya nini katika Kenya. We have laid the foundation and we want to go further. Kwa hivyo mimi nasimama hapa kusema siwezi nikakamilisha safari hii peke yangu. Wetangula hawezi kamilisha peke yake. Lakini mkitushika tutakamilisha hii safari. Hii tension, wengine wakikutana katika sehemu zingine, no problem. Haven't you observed? Wakienda kufanya meetings, whether in Mount Kenya area, no problem. Wakienda kufanya meetings in Kajiado, no problem. Wakienda kufanya meetings in Nyanza, no problem. Sasa, ikiwa kuna meetings hapa, there is a problem. What is going on in this country? Kwa hivyo, mimi nimezungumza hivi, because I want things corrected. I want fairness for all. And we should know we want to serve the people of Kenya. Hapa wengine wanaambia police tumepata amri kutoka juu. No, you are misusing the name of the president. The president has not directed that Musalia be blocked from going to Vihiga. The president has not blocked that, has not directed that Musalia cannot go to Kakamega. Wacha, this is misuse of the president's office. It is not him. Hata wakati walifyatua tear gas kwa Malulu, I personally called Matiangi. And I told him, is this a new policy or what is it? He was shocked. Akasema, no, that did not originate from his office. It is originating
from the county commissioner's office here, being directed by governors. That is not, this is what is happening. Wanatumia to try and intimidate other Kenyans. The office of the president is very clear. There are COVID regulations. We know how to observe them. Kwa hivyo, mchezo huu, mtindo huu, tunataka kukoma. We want a united country. Na mimi nasema hivyo kwa sababu tunataka tudumishe demokrasia katika Kenya hii. We must defend our constitution. And we must defend our democratic rights. Hata sasa nikiwa hapa napata ujumbe kwamba watu wamenunuliwa majambazi wameenda kuingilia ofisi ya Ford Kenya kule Nairobi. Yani watu wamefika pahali where they don't want to be democratic. They want to become goons. Hii ni sheria gani tunataka tulete katika taifa letu? Na nyinyi hapa mjiulize, na watu wajiulize, ni kwa nini wanalenga ANC? Ni kwa nini wanalenga Ford Kenya? Hatuoni ODM ikifurugwa? Hatuoni NAC ikifurugwa? Hatuoni Wiper ikifurugwa? Hatuoni KANU ikifurugwa? Hatuoni Jubilee ikifurugwa? Basi ni kwa nini watu wanalenga hizi vyama viwili? What is the reason? The reason is because we have said we want to go for the presidency and the time is ripe and the time is now. Sasa, tukikaa hapa hivi, who has been injured? Nani amepigwa? Kuna fujo gani hapa? So why does somebody get worried when Musalia Mudavadi wants to meet Kenyans? Why are they getting worried? When they are having their meetings, nobody is disturbing them. But when Musalia is going to have a meeting, watu wanaanza kutetemeka. If you are confident and you know you have the people with you, then why are you worried about Musalia? You can only be worried because you are not with the people. The message you are sending is not resonating with the people of Kenya.